Between Christmas na tarehe mbili. Hata ukiandika mtu kazi pale, yuko tu kwa neema na rehema. Anafanya tu. Yuko tu, hata mabanki zimefunguliwa leo kweli. Na shughuli zingine ofisi za serikali zimefunguliwa, kila kitu kimefunguliwa leo unajua. Lakini watu wako tu, yani mtu anafanya kwa sababu ni sharti. Ni sharti. Umemshurutisha. Umemshurutisha. You have to come to work. Yes, okay? Yes. Unasema yes. These Welcome. Are the most unproductive days of the year. It's true. The most unproductive days of the year ni baada ya Boxing Day na before New Year. Haina haja tuwadanganye. Hata pia sisi tu hapa ni masaa tu tunasukuma. Ni neema tu. Ni neema tu ya kushikilia. Ni vile tu Eva Malili anaingia wa kwanza hapa anaombea radio. Anaombea radio, anaombea Cape Media, anaombea Radio 47. Tuko kwa rehema hapa. Soso kama hizi siku hatujakubamba ili shida yako. Ah, ni sawa. Ni sawa. Hiyo iko sawa kabisa. wewe utatusamea. Utatusamea. Wewe imagine, can you try to imagine yani wewe sahi uko juu minofu and the other people are working. Can you imagine? Imagine too. Can you imagine? Jeke katika situation ni ngumu kidogo. Na tumekuwa kazi throughout by the way. Na tumekuwa kazi throughout. Ni ngumu kiasi. Ni ngumu, inatulemea. Sitakudanganya. Regeni kazini jamani, regeni kazini. Ni siku rasmi ya kazi. Come back to work. Kesho pia ni siku ya kazi, Thursday. Yes. Friday pia ni siku ya kwanza. Yes. Burudani ianze tena mpaka tarehe mbili sasa ikuwe ndio hivyo. Tena sisi tuko kazi juu ya kazi msikilizaji.